Wananchi wameaswa kutumia vizuri fursa walionayo ya kutoa maoni juu ya mchakato wa kuundwa kwa katiba mpya, kwani ni mara ya kwanza kupata fursa hii tangu Tanzania ipate uhuru wake. Steward Mkisi ana taarifa zaidi. Meneja wa Mlimani Media, Bieda Sanga, amesema kwa mara ya kwanza wa Tanzania wanashirikishwa kuandaa katiba ya nchi yao, hali ambayo haijawahi kutokea tangu Tanzania ipate uhuru. Hivyo amewataka wananchi kutumia nafasi hiyo kuandaa katiba itakayotetea haki na maslahi ya umma. Aidha, amesema Mlimani Media itaendelea kufanya kazi bega kwa bega na tume ya kusanyaji wa maoni ya katiba ili kuhakikisha wananchi wanapata taarifa. Pia amesema kuwa wanaandaa vipindi maalum katika Mlimani TV na Radio Mlimani. Ni zawadi kuu sana ambayo tumepewa na serikali. Ni zawadi kubwa sana. Yaani hii fursa ilikuwa haijapata kutokea. Hili taifa sasa ni miaka 50. Tunakwenda na zaidi kidogo sasa. Tulikuwa tujapata fursa kama wananchi, kama raia halali wa nchi hii kuandika katiba. Sasa tumeipata hii fursa. Kwa hiyo ninawaomba wote wale ambao wanaweza, wana uwezo, wana mapenzi mema na nchi hii, wajitokeze, wawe huru, kwa sababu tumepewa uhuru, tumepewa uwanja mpana kabisa wa kutoa mawazo yetu kwa uhuru kabisa. Tueleze kero zetu na raha zetu ambavyo tunataka ziwe kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Hata hivyo, mhariri mkuu wa Mlimani TV, Amini Mgeni, amesema Mlimani TV wamejipanga kuhakikisha wanawahabarisha na kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na mchakato wa uandaji wa katiba mpya. Pia amewataka waandishi wa habari na wamiliki wa vyombo vya habari kuangalia kwa umakini baadhi ya sheria ambazo zinaingilia uhuru wa vyombo vya habari ili ziweze kufanyiwa mabadiliko katika katiba mpya. Tunahitaji sheria ambazo zinaendana na hali ya kisasa ya miaka 50 ya uhuru, sheria ambazo zitatufikisha miaka 50 mingine ya baadaye zaidi. Ukiandika vibaya kuhusu serikali wanasema umegusa maslahi ya taifa. Nini tafsiri ya maslahi ya taifa? Kwa hiyo tafsiri kama ya mambo kama haya iweko wazi, sekta habari iende mbali zaidi. Mwandaji mkuu wa vipindi vya Mlimani TV, Anuari Mkama, naye amesema toka Rais Jakaya Mrisho Kikwete atangaze mchakato wa kuandaa katiba mpya, Mlimani TV haiko nyuma katika mchakato wa katiba na inafanya kila jitihada kuhakikisha elimu na ukusanyaji wa maoni ya katiba inatolewa kwa wananchi. Aidha, amewataka waandishi wa habari kuachana tabia ya ushabiki wa vyama vya siasa na badala yake watumie elimu yao ya waandishi wa habari kuwahabarisha na kuwaelimisha wananchi kuhusu katiba. Watu wengi hawana ufahamu kuhusu katiba, hilo linajulikana. Kuna watu hata wana rangi ya kitabu cha katiba wakijui. Sasa sisi ni kazi yetu hiyo, kwa sababu tunafika mbali na tuna kwa wakati mfupi sana. Kwa hiyo waandishi wa habari kazi yetu ni hiyo, tusimame katika msingi, tuache masuala ya itikadi ya vyama vyetu, tuache masuala ya itikadi ya dini, tuache swala ya itikadi zote ambazo zitaweza zikaleta balaa katika nchi yetu. Tupate uelewa wa katiba, lakini pia tufanye kazi ambayo ni ya umoja na tufike pale ambapo tunataka kufika. Aidha, mhariri mkuu wa Mlimani Radio, Silvia Mweozi, amesema kwa upande wao wameanza mchakato wa kuandaa vipindi maalum ambavyo vitahusu mchakato wa katiba, ambapo wataalika wataalamu mbalimbali wa sheria na katiba na wananchi watapata fursa ya kupata elimu na taarifa za mchakato wa uandaji wa katiba mpya. Tumejiandaa kuandaa vipindi mbalimbali ambavyo pia vitakuwa vikitoa taarifa, lakini pia kwa kushirikiana na tume ya kupokea maoni tutakuwa tukifanya vipindi ambavyo vitakuwa na ushirikiano kuhakikisha kwamba ile mijadala mbalimbali ambayo inafanyika wananchi wanaweza kupata ile elimu. Kwa upande wa meneja wa vipindi vya Radio Mlimani, Tumadani, amesema wamejipanga vizuri na watahakikisha wananchi wanapata taarifa na habari pasavyo. Ziko sheria ambazo tunaona waandishi wa habari zinatugandamiza kama hizo, sijui za usalama wa taifa, sijui za magazeti mwaka 76 na sheria nyingine labda. Lakini pia tuangalie ni namna gani tunaweza tukafanya kazi ndani ya sheria hizi zilizopo bila kuvunja masharti ya nchi. Itakumbuka kuwa mchakato wa uandaji wa katiba mpya ulitangazwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete, katika salamu za kuaga mwaka 2010 na kukaribisha mwaka mpya 2011, na ambapo Aprili 4 mwaka huu alitangaza rasmi tume ya ukusanyaji maoni ya katiba chini ya mwenyekiti wake Joseph Warioba, ambayo ilianza kazi rasmi Mei mosi na inakamilisha mchakato wa kukusanya maoni ya katiba baada ya miezi 18. Nikiripoti kutoka shule kuu ya waandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, mimi ni Steward Mkisi, Mlimani TV, elimu kwanza.